Jina langu naitwa Josephat Kinyenyenzi. Nilizaliwa mnamo mwaka 1994. Nilitoka katika familia ya mzee Kinyenyenzi nikiwa mtoto wa pekee. Baba yangu alipenda sana mimi nisome, na hakika licha kuwa alikuwa na uwezo mdogo wa kiuchumi, lakini alipigana kuhakikisha kwamba mimi nasoma. Na bahati iliyo njema, hata mimi nilipenda sana kusoma. Nilisoma elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Jitegemee iliyopo kijiji cha Mbalizi mkoani Mbeya. Nilisoma hapo kutoka darasa la kwanza mpaka nilipohitimu elimu yangu ya msingi. Mara baada ya kuhitimu, kwa bahati mbaya, sikufanikiwa kuchaguliwa kujiunga na shule za serikali. Baba hakukata tamaa, licha kuwa alikuwa na uwezo mdogo kiuchumi. Alipigana na akaamua niende nikasome shule za kulipia. Kwa kile kidogo alichokipata, alijibana ili mimi nisome. Alinipeleka shule ya Maranatha, ambapo nikaanza elimu yangu ya sekondari kidato cha kwanza, ikiwa ni mwaka 2008. Kidato cha pili, nilipofika kidato cha tatu, nafikiri hiki ndo kipindi ambacho historia ya maisha yangu ilianza kubadilika. Hiki ndo kipindi ambacho nilianza kuhisi kila mwanadamu ni mbaya. Hakika nilimchukia kila mwanadamu, nikahisi kila mwanadamu hafai. Ni kipindi kilichokuwa kigumu kuliko kawaida katika maisha yangu. Nakumbuka ikiwa ni mwezi wa sita mwaka 2011. Kipindi hiki tulikuwa tukijiandaa kwenda likizo, nikiwa mimi na marafiki zangu kadhaa. Ilikuwa ni furaha sana, kwa maana tulihisi ni wakati wetu wa kwenda kukutana na ndugu na jamaa, kukutana na wazazi. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, tulifua mabegi yetu. Usiku wa siku hiyo hatukulala, tukisubiri kwa hamu sana siku ya kufika nyumbani. Kesho yake majira ya asubuhi, nilitoka nikiwa na rafiki yangu kipenzi kabisa, Bwana Martin, tukiwa tunaburuza mabegi yetu kwa bashasha kabisa kwenda kuenjoy likizo. Lakini sikujua kama nilikuwa nikiyakaribia matatizo magumu kabisa katika maisha yangu. Mimi nilijua ni wakati wa kwenda kuenjoy, wakati wa kwenda kufly na ndugu na jamaa. Kumbe nilikuwa nikialika wakati mgumu sana katika maisha yangu. Usikose sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Nimekusamea mama. Ni hapa hapa ndani ya Jabali Letu. Simulizi na taarifa zaidi, usisahau kusubscribe.